naibu mheshimiwa rais. Ndiyo maneno iende sawa sawa. Nyorosha hii watu kidogo, itawa kabla tujafungua bunge, ndio tukae sawa sawa, waache mambo mingi sababu hawa ndio nataka kuonesha jamii yetu vile inatakikana. Na saa hii tuko na mashida mingi, isipokuwa Mungu ametusaidia, tumepata mvua. Wachungaji wameombea sisi, siasa yetu imekuwa mzuri sababu tuko na mvua. Rais, maneno ya judiciary, Nyorosha hawa kabisa, tafadhali. Nyorosha kabisa. Hawa ni wakora. Walikuwa wanataka wewe utoe pesa, unanipatia, unapatia mwingine. Atienda ona huyo, ona jaji huyo, pee milioni 5, mea milioni 6. Awachana na hiyo, awachana hiyo maneno. Ukiwa jaji, tuseme ukweli, unatoa oda ya nini? Unaweza toa oda ya sababu ni sheria ikauwe watu yako. Sasa hii kazi yote rais anafanya. Na nilisema juzi, wananchi wetu, kwa shilingi 10, shilingi 7 tunalipa madeni. Shilingi 3 haiwezi kupea jeshi, hata haiwezi kutosha kupea sisi mshahara. Sasa tutafanya namna gani jameni? Si watu wanyoroswe kabisa majaji hii, na tuendelee na kasi. Rais endelea na kasi yako, na tuko mbele na tuko nyuma yako. Kwa hayo machache mimi nasema Mungu awabariki. Asante sana mheshimiwa Wainaina.